Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا للوسيلة والفضيلة وابعده مقاما محمودا الذي وعده برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لو نتوى ما إذا كوسوا زازي. Siku moja kulikuwa na mtu amebeba mama yake kwa mgongo, anaenda na yeye anamwambia mama wewe. Siku moja alikuwa anamtumikia sana sana mama, anamwambia mama, mimi ukitaka kitu chochote mimi nitakutumikia. Mama akamwambia sawa, akamwambia mimi nataka unioshe vyombo, unifanyie kila kitu. Akafanya, akaendelea hizo siku hivyo tu. Mama akaanza kuzeeka, venye mama yake anazeeka akanini, akabeba mama yake akasema, mama umenichokesha, acha nikubebe. Akambeba akaenda kwa msitu, anataka kutupa mama yake huko. Mama anashika tu miti anaangusha. Sasa huyu akasema, wacha unanisumbua, acha ujinga yenye unafanya. Akaweka mama yake chini, akaenda akafika kwa nyumba, akaangalia miti chini, akasema ni miti ndo mzazi wangu alikuwa anatupatupa, ndo nisipotee njia, kwa nini umempeleka huko? Akarudi mbio, akachukua mzazi. Sasa kenye mimi nawaambia, mzazi ni muhimu kwa maisha yetu. Kwanza mama kuna daraja kubwa kuliko baba. Sasa siku moja Mtume alikuwa ameulizwa na masahaba wake, amekaa hivi na masahaba chini, akawaambia masahaba, kuna mtu mmoja wa peponi anaingia leo. Akamwambia sawa. Mtu mmoja akaingia siku ya kwanza. Siku ya pili akasema Mtume, mtu mmoja anaingia. Siku ya tatu tena akasema mtu mmoja anaingia. Wakasema, kwa nini huyu mtu kwa siku tatu mwenye Mtume tu anasema huyu mtu anaingia? Akasema, kwa sababu huyu mtu kila siku anakaa chini kwa kitanda, anaomba Mungu wake, anamwambia mimi na mwenye amenikosea nimemsamehe, na mwenye amenikosea nimeshamsamehe, na mwenye amenikosea nimemsamehe, na mwenye nimemkosea nisamehe. Sasa Mwenyezi Mungu anamkubalia dua yake. Siku moja kulikuwa na jamaa anaitwa Jahe. Sasa alikuwa amefunga kilemba. Sasa huyu anapenda sana chakula sana sana sana. Akamwambia, mimi wacha ninunue leo chakula vyote. Akanunua chakula nini, akaleta, akapika pilau nzuri. Venye amepika pilau akaleta, akapika. Venye amepika akasikia mlango kumebishwa. Akasema, akaweka chakula zote chini kitanda, akaficha.
akasema huyo mtu anasikia njaa, wacha mimi nimfiche. Nikamficha rafiki yake akiingia kawaida tu. Anasikia rafiki yake akiingia anasikia harufu ya mchele. Rafiki anamwambia jirani ndo amepika akakataa kumpa chakula. Jamaa akatoka nje. Akaanza kukula, akakula akashiba. Ni mfupa moja wa samaki kamstakia hapa. Sasa akakimbia nje, akamwambia nisaidie. Sasa rafiki yake akamwambia nitakufundisha funzo ili ujawe fundishwa. Akamwambia sawa, nakuomba tu nisaidie, nitakufa. Akakugonga ngumi yake, mfupa ikaanguka. Sasa niko na tu hiyo mawaidha yenye nimewatolea. Kenye nimetoa hapa mtie maanani.